Atike, na sasa tuko hapa Suna West, Suna East. Tukitoka hapa tutaelekea Kisumu, kesho tuko Homa Bay, mpaka Saturday utoke Kisumu. Vijana wa hapa Migori na vijana wa Nyanza wamekupenda na wanasema kwa ile mpango yako ya ajira kwa vijana, watu wa Migori pia wapangwe sahihi. Asante sana na Mungu akubariki. Wakati tunapanga ajira, lazima tupange ajira ya hawa watu vijana wa hapa Migori. Na hivi karibuni pale tuko na governor wetu wa zamani, Zakaria Okoth Obado. Pigeni makofi jameni, ni mtu mzuri huyo jamaa, na rafiki yangu pia. Na tuko na ghetto president hapa, Nyaucho, mtu ya makelele mingi. Saa zingine ananilima, lakini amepunguza makali. So lakini tuko pamoja, si namna hiyo? Kwa hivyo watu wa Migori, mimi nataka niwaambie nyinyi vijana, sawa sawa, tuko na program ya affordable housing. Hiyo mpango itawapatia ajira. Tuko na program ya markets, tutapanga na nyinyi ajira. Hawa wabunge wote nimewaambia wapange ICT hub kwa kila ward, ndio tupange ajira ya hawa vijana. Vile vile hivi karibuni tuta launch ile inaitwa climate works mtaani, ambayo itapatia hawa vijana ajira. So mujipange, kwa sababu tutawapanga na mambo ya ajira. Asante sana watu wa Migori, mimi nawapenda sana. Nyasae Okwedhu, Mungu wabariki sana. Thank you very much. I love you, the great people of Migori. Mungu wabariki. God bless you. Thank you very much.
Kegonga Cluster Water Supply Project. Your Excellency, a quick overview of this county is that we only have 51% water supply coverage. In Migori County, we only have 51% water supply coverage. And when we come to Kuria East and West, the coverage is only 29%. That's why this intervention on Kigonga Cluster Water Supply Project has been conceived as a strategy. Finally, Your Excellency, we are here at Nyamanche Water Supply Project. This is the fifth component. And in this component, the conservation strategy is we are going to tap five streams, then collect them into one point where you are going to do the groundbreaking, treat and then supply all these parts of Kegonga town and then the other areas within this particular ward. When do you think this project will be? So the first one which we are going to launch today is going to take 1 year. And yes, by next year, same time, this would be completed. And we are going to, in total, this project is targeting to develop a capacity of storage of 1.8 billion liters of water. We'll construct also 156 doors of toilets because we must manage sanitation to benefit 14,800 households. Bamba la maelezo kuhusu mradi huu. Makofi kwa mheshimiwa rais tafadhali tuliopo hapa tumpe makofi anapovunja ardhi. Makofi, makofi, makofi kwa mheshimiwa rais. Na ni rasmi mradi huu sasa umengoa nanga. Makofi tafadhali. Providing strategic directions and resolving issues that may arise when we implement the project. They will also do resource mobilization for the project. And at the preface, this is where the third committee comes in, that is the project implementation committee. So, and this is the committee that will be doing a lot of, you know, heavy works or heavy lifting, where the committee will be responsible for overseeing the project construction. And the committee will be appointed by the principal secretary from the State Department of ICT and Digital Economy. And it will also have representation from different stakeholders, key among them being ICT Authority, Communications Authority, Postal Corporation, CONSA, State Department of Defense, State Department for Public Works, National Treasury, Council of Governance, NGCDF Board, NGCDF Committee, Ministry of Labor and Social Protection, Ministry of Foreign Affairs, and other key stakeholders that we may identify as the owner of the project. So, this team will have a number of responsibilities. One will be they will participate in the construction, that is inspecting the construction.